pesa wewe, wewe pesa wewe. Baby. Na. Ndio unatoka? Yes. Sasa, vipi kuhusu ile insurance nilikwambia? Nilikuwa nimesahau. Hii hapa. Baby. Sasa kwa nini mimi nimekuomba pesa? Haujasikiliza kitu ninachotaka kukwambia, unataka kuondoka. Mke wangu, hilo lingine tutakuja tuzungumze baadaye. Naomba uko busy tu muda, hata kunisikiliza. Huyu mwanaume hata sijamwambia kitu tayari anaondoka na nikabidhi pesa. Ni pesa ndio nini sasa? Mimi nahitaji muda wake niongee naye. Hajajua nini shida ambayo inanitatiza mimi tayari. Kisha nikabidhi ni pesa hapa anaondoka. Uolewaji mwingine ni mateso. Mimi ningejua ndio hivyo hata nisingeolewa. Wewe pesa wewe, wewe pesa wewe, wewe pesa wewe. Mbona kigeugeu? Wewe pesa wewe, wewe pesa wewe, wewe pesa wewe. Nakwambia, naishi kama Mama Samia. Wapi sasa? Unacheza movie ya Tua. Achana mimi bwana nimechoka. Wewe kama unaenda mimi nimeshachoka, acha nipumzike. Kutoka siendelee. Wewe niache tu. Wewe kama unaenda nenda. Mimi nimechoka kuendelea na safari yako. Wewe tena hapo. Nimechoka kuendelea. Nimeshakwambia mimi siwezi kuendelea tena. Hapa nimeshachoka. Kama utaenda nyumbani nenda. Mimi hapa uniache tu. Kwani hapa ulipo una pesa tuchukue hata usafiri? Ni kweli, nitakuwa tuchukue usafiri, lakini kiasi cha pesa nicho nacho hakitoshi. Hivi unakosa hata shilingi 500 kweli tupande hata bajaji kweli jamani? Pesa zote tumechukua na nili. Chukua unga na mboga humu. Na pia singenunua unga tena ungeanza lawama. Kwa kweli. Afu kama siku nyingine huna pesa za kunileta, ni bora useme mimi nimeshachoka jamani, miguu inaniuma, nimechoka kuendelea na safari. Wewe kama unaenda nyumbani nenda, nitakukuta. Hapana, siwezi kukuacha kwa mke wangu. Nitakusubiria upumzike, ukimaliza tutaendelea na safari. Mwanangu, usiamini mwanangu. Afasi chako nani huyu? Eti huyu. Sasa atakwenda yeye. Wewe mshikaji wewe nani maskini ya kutupa. Utakwenda yeye. Hapo jamaa kawaga kana akili yake. Anaona. Yaani kana pekeshwa na mdeni na demu. Hauna hela. Unafanya kuoa. Demu naisa yuko yuko kwenye maisha yako. Yuko sahihi, mimi naisa hata mwanamume mwenyewe yuko yuko sahihi kabisa. Basi amini. Mke wangu anaendelea. Nisaidie mke wangu, unajua tena mimi na wewe. Acha tu. Unajua tena alimwanga sija kusema nimekupa limbwata bure, nimekufanya zuzu. Watabaki wakisema sisi tunapepea. Au kinachowasumbua ni wivu mke wangu. Ndo unaanza hayo. Unishike nywele zangu bwana. Ile yenyewe kunipa kutengeneza nywele una. Tena bado unaendelea kunishika nywele zangu. Unataka kuziharibu au? Wewe. Taki askula mama tu mke wangu. Taki askula ndao mke wangu. Sio lawama kama chambua dagaa chambua. Jamani. Kwema hapa? Salamu. Uko poa? Naona leo yani nafanya maandalizi ya mboga yenyewe misumari. Hivi jamangu. Unafuatia sana maisha yangu. Unashinda kupitia kwako, unaona upitia unaishi kuku yako. Kwa sababu tuna maisha magumu sana eti. Hii hapa misumari. Sasa kwani nini? Wanakuomba saondoke, umesikia? Mboga hiyo. Ungepitia kwa kaenda kwa kupitia hapa. Unataka kuniambia mboga hiyo? Ni bangu mkale kuku. Sio wivu, alafu simfukuze mwenzio. Yeye anajua kulea familia yake, ndio maana anawapelekea kuku kila siku dagaa kweli.
mke wangu. Acha kuninyanyasa. Ni maisha tu. Maisha natafutwa. Huyu jamaa anasema ni mchonganishi tu. Unakuta hata huko si kwake, aamua tu kupita hapa. Tafuta hela. Maisha yanabadilika kitu gani? Karibu mdogo wangu Zaituni. Za huko. Salama. Nashukuru kwanza nimefika kwako maana ni siku. Kweli kabisa maana mara mwisho wewe kuja kwangu ilikuwa ni mwaka jana nakumbuka. Usijali bwana. Unajua yani kuna kazi zinanitinga hapa nyumbani na ukizingatia niko peke yangu. Ila usijali kwa kuwa umekuja wewe leo. Mimi kila siku nitakuwa nakuja kwako, labda unichoke wewe. Sawa mama? Sawa dada, haina shida. Karibu sana, si utatukuta tu. Asante. Vipi huko nyumbani wazima lakini? Jambo kabisa. Shemeji jambo. Jambo, ila ametoka kidogo ameenda nyumbani kumsaidia mama kupalia nini. Shemeji anakupenda wewe? Lakini mimi dada, mimi sina raha kama ulizonazo wewe. Wewe una raha sana. Uone maisha yako safi safi, kuna gari nini, maisha mazuri. Safi. Magari nini, mandhari mazuri. Safi kabisa. Ungejua mdogo wangu. Haya mazingira hivyo vimagari vilivyo vinakuchanganya akili, sio? Sio kama vinanichanganya dada, muonekano tu wa nje wenyewe unasema kwamba unapendwa, maisha mazuri. Shemeji anavyokupendezesha na anavyopendeza hapo unasema akuhudumia vipi unang'anya. Kwani yeye ndo ananipendezesha au najipendezesha mwenyewe? Yaani hapa nahangaika mwenyewe kutafuta pesa ili nitengeneze nywele zangu hizi. Unafanya kazi gani? Hakuna cha kufanya kazi. Najua mwenyewe ila anapotoa mpaka natengeneza nywele. Chaka. Mimi nakujua wewe kwa kupenda hela. Mimi ndo nakwambia maisha yako mazuri. Hamna bwana, shemeji anakupenda sana mdogo wangu. Kweli. Kwa sababu yani anatoka hapa anaenda kumsaidia mama kazi. Tena mama mkwe anakupenda sana. Kuna mapenzi hapo. Mwanaume mwenyewe ajua hata kutafuta. Yupo tu masaa yote ameniganda kama ruba. Kweli jamani. Hapo anatafuta nini sasa? Hivi unataka upendwe vipi wewe mtoto? Yaani wewe unavyoongea kama kweli vile. Na kujua kwa kupenda pesa. Kwa hiyo unavyoona mwenzio afanyi kazi hivyo, unaona kabisa kama vile akupendi, mmeo anakupenda. Mwanaume ambaye kila muda yuko na wewe, anaenda kuwasaidia wazazi kazi. Masudi mwanangu. Na mama. Nashukuru umenisaidia kupalilia. Ukimaliza kupalilia utanisaidia kupasua kuni. Maana leo sina hela kabisa ya kuweka mtu wa kunipasulia kuni. Sawa mama. Wala usijali, mimi kama mwanao. Nitatuma kokote, niagize nitaenda mama. Nitashukuru mwanangu. Kwa hivyo sasa hivi hapa naondoka naenda kwa Maswaumu. Kwani singe niagiza tena? Anatakiwa yeye akae tu nyumbani ili mwe mnaongea naye. Sawa. Uko poa? Poa kabisa. Si nakuona unachakaa. Tunapambana. Mama mko kakuajiri nini? Eti? Jovi, hauna akili? Yaani mama mko anaajiri mimi? Mimi hapa si kama nyumbani. Nafanya kazi kama mtoto hapa. Sema kama una pesa, sasa wewe. Hata kama ningekuwa na pesa, ningefanya tu. Kama unataka kunisaidia nisaidie. Kama hutaki tembea. Hivi wewe unavyoniona mimi wakushika jembeni. Jovi, sina masiara kwenye hili. Wewe vipi? Mimi nakuona akili yako si imechizika. Chizika. Familia. Jamaa vipi? Mtu mnyeshaji free haya. Bado tu hujamaliza kazi zako. Namalizia tu hapa mke wangu. Twende basi tukalale mume wangu.
Hapana mke wangu, tangulia tu nitakukuta. Kuna taarifa hapa nimalizie kuziingiza kwanza, then nitakuja. Mume wangu jamani, twende tukalale angalau kidogo futa arudi baadaye kuendelea na kazi zako. Mke wangu, nikitoka hapa kuna baadhi ya mambo nitayasahau. Naomba utangulie tu nitakukuta. Mume wangu, mbona nifanyia hivyo lakini? Inaenda wiki sasa, uko busy tu na mambo yako, utaki ukaribu na mimi. Kwa nini unanifanyia hivi? Wiki? Unauliza unajisaurisha. Sikia, kama hujisikii kwenda kulala basi washa TV uangalie, sawa? Mimi bado namalizia hapa, siwezi kuiacha hii kazi. Pesa inaleta mani. Mamangu. Wacha nikaa peke hapa muda mrefu pole. Hamna pepo, nilikuwa naangalia TV hapa. Najua nimekutoroka mara moja. Nilikuwa naandaa kule chakula. Unajua sasa hivi niko peke yangu ndani, mdada wa kazi ameenda kijijini kusalimia wazazi. Uko peke yako? Niko peke yangu, mdada wa kazi alienda kusalimia. Kwa hiyo niko peke yangu. Wada mwanangu. Bema. Mkulima wangu siku hizi imekuwa mzito sana. Kuja kunitembelea. Yaani muda mrefu kweli sijamuona. Nimeugua, nimepiga simu, hata kuja kunitembelea hamna. Yaani mama sijui nikwambie nini. Mkulima wako yuko busy. Yaani mkulima wako yuko busy kiasi kwamba hapati muda kabisa kwenda kuwasalimia watu. Na yuko busy kila siku. Yaani anafanya kazi muda wote. Sijui baba nikwambieje. Yaani mkweo yuko busy kiasi kwamba mimi mwenyewe mke wake sipati muda wa kuwa naye. Ila sio mbaya mwanangu. Sina anakupatia mahitaji yote. Sio mbaya. Mama. Anaondoka alfajiri. Anarudi usiku. Yaani usiku sio saa 2 saa 3. Usiku kuanzia saa 6, saa 7 ndo anarudi nyumbani. Kuondoka alfajiri. Ila sio mbaya mwanangu. Sasa nakupa mahitaji yote unayotaka. Yaani mama sijui unasema nini. Yaani sijui hata nikwambie nini mamangu ili upate kunielewa. Ila kwa kuwa ni mamangu ndio maana nataka nikwambie hili. Mkweo yule Ismaili hana muda kabisa na mimi mke wake. Yaani hana muda kabisa wa kuwa karibu na mimi mama. Kuna wakati na misi uwepo wake lakini ndio hivyo yeye yuko mbali na mimi. Kuna wakati yani na misi niwe naye karibu lakini ndio hivyo kabisa yani yeye ananikwepa kwepa tu. Anaingia na kutoka. Utamuona dakika hizi baadaye kija kuangalia mtu ndani hayupo. Mama, mimi nakutafutia pesa wewe mwanangu, ona. Pesa nakutafutia wewe. Nakutafutia wewe. Na mama hata kama kuolewaji huu mama. Haya majumba yanaficha vitu vingi mamangu. Hapana mwanangu. Mimi ndo nakwambia nakwambia hili mama. Yaani nakwambia tu uelewe. Ipo siku mimi nitatoka kwenye hii nyumba. Usije ukashangaa. Hapana mwanangu, usitoke. Kabisa. Usitoke mwanangu, anakutafutia pesa wewe. Pesa nakutafutia wewe. Vumilia mwanangu, uko kwenye neema. Mimi nakwambia siku utasikia nimetoka pale. Hapana, usitoke mwanangu. Usitoke mwanangu, vumilia. Mama, kuna wakati wa kutafuta pesa mama. Kuna wakati sawa atafute pesa lakini pia nijali mimi mkewe nataka ukaribu wake na mimi sikuwa naye. Lakini ndio hivyo simuoni naelekea kusahau hata sura yake iko vipi. Maana simuoni kabisa mama. Hapana. Vumilia mwanangu. Vumilia, ndoa ni uvumilivu. Sawa mwanangu. Hata kama mwanangu mimi nimekuona naondoka. Yaani mama ndio umekuja tu muda huu unataka kuondoka na unataka kuwa kama mkweo, si ndio? Hapana mwanangu, tarudi. Kule nyumbani nimeondoka tu. Yaani hapako vizuri. Yaani umekuja mwanao naandaa chakula kule. Hamna shida mwanangu. Sasa hivi nitakula tu. Subiri basi ule. Hapana mwanangu, hapa ni nyumbani nitakula tu, hamna shida. Bwana, uko umeshasema unataka kuondoka umeng'ang'ana na ukishang'ang'ana la kwako lazima aliwe na kujua mama. Kweli. Kuangalizia hapo kwa kiasi kadogo. Nitashukuru sana mwanangu. Nashukuru. Asante sana. Maisha yanataka pesa, wapo waliozikosa,
wengine zinawatikisa. Pesa inaleta amani pale kwenye taflani, inaleta vita duniani. Wengine wanauana, wengine wanapigana, wengine wanaachana, sababu ni pesa. Wengine wanapigana, wengine wanauana. Hey. Awewe pesa wewe, awewe pesa wewe, awewe pesa wewe. Mbona kigeugeu? Awewe pesa wewe, awewe pesa wewe, awewe pesa wewe. Mbona kigeugeu? Pesa inaleta amani, pesa inavuluka amani, pesa inavunja ndoa.